Mistake kuongea naye. Wewe ongea naye na simu mtoe mtoto nje tafadhali. Ama unipatie mtoto, nipee mtoto kwanza niende nipatie mtoto. Leta mtoto niende wewe baki hapo. Bravo nishike simu. Ah, nimepigia hata mamangu. Hello. Hello? Mina tara. Nitakuja baadaye kwa nyumba. Nitakuja. Napiga simu hata mtu. Ninaenda kuchukua gari pale. Gari inakuja huko kwa barabara. Acha uamke asubuhi. Hapana. Aende. Ni chukule bagi yangu niletee. Acha ikae hapo. Aende pale. Hata sasa ni mapema. Saa nne ni mapema. Saa nne nani atembei kwa hii barabara? Saa nne uko na mtoto hapana. Unajua anaweza shikwa na homa. Itakuwa shida. Habari. Mzuri. Kwa hii mambo. Nini naendelea kwa unaweka mtoto nje kwa nini kwa baridi saa hizi? Uko na shida gani wewe? Si utoe mtoto kwa baridi ni nini mbaya? Mtoto anafanya nini nje saa hii kwa baridi? Bravo, nani ameita mama? Mimi ndo niomba jirani. Sasa mbona si kuna shida? Si ameniita ameniambia unataka mtoto. Unaenda wapi sasa hivi usiku? Sasa hivi usiku. Sasa hivi usiku sasa hivi unaenda wapi? Ushwari na mtoto kwa mkono, mtoto. Simwambie tu turudi kwa. Hebu amka tuende kwa nyumba. Sasa unaona pia kwa nyumba. Eh. Alafu alimwachilia akakuja nje kwa. Kwa nini alitoka? Kwani wamekosana? Kwa hiyo unafanyisha mtoto nje nini? Hebu simama tuende. Hebu nipatie simu nipigie rebe. Hapana, hiyo nitabia. Hebu nipatie simu nipigie rebe. Muulize anakuanga na tabia gani na huyu fei. Shida ni nini? Anaweka mtoto nje saa hii kwa nini? Saa hii baridi baridi. Mtoto akigonjeka mtatoa pesa kumpeleka usi wake. Hebu nipigie rebe. Amesema anaenda. Hebu nipigie rebe simu kwanza niambie. Mwaja tu tuite pikipiki. Pikipiki ya nini? Mpajia nipigie revi simu aongea aseme shida ni nini. Mwaja nipigie revi simu aniambie. Revi? Wairile? Abari yako? Kwa nini unaachilia feia naenda sahi usiku na mtoto inje? Feia kwa hapa inje na mtoto naambia arudi kwa nyumba ataki kurudi. Shida ni nini sasa? Mnafanya mtoto nini sahi usiku? Ndio huyu hapa kwa barabara kuna mtoto analia, ama nichukue mtoto mimi nimwachanishe na hapa. Aone mali ataenda mimi nibebe mtoto nikuje na yeye. Ndio huyu hapa, hebu ongea na revi simu muongee ni nini mnaulizana. Mimi sitaki kuongea naye. Wewe ongea na yeye na simu mtoe mtoto nje tafadhali. Ama unipatie mtoto, nipee mtoto kwanza niende nipatie mtoto. Leta mtoto niende wewe baki hapo. Bravo nishike simu. Wewe chukua leta mtoto. Mwambie aleta mtoto. Leta mtoto wewe baki hapo. Bravo uende. Mtoto kwa. Mnaumiza mtoto. Hello. Sasa mama anachukua mtoto wa nini? Nini sasa? Sio kwa mimi tuongea kwani mimi na unaniita mimi mtoto ni kwa sababu
Sasa wewe ni huyo Sky, sasa ninyi ndio mnaleta maneno. Kama si nyinyi. Eh? Hapana. Kitu kati. Sisi Levina anasikiza stori za watu. Wachana na yeye, stori za watu aje. Anasikiza maneno ya watu. Maneno gani anasikiliza? Kuna kijana ni kuongelelea kwa nyumba. Sasa nikiongea naye nitoka wapi mbali sasa hivi na pikipiki sasa hivi usiku sasa hivi. Nikiongea na Levia leo hii. Ndio nimetoka wapi ninganyongewa kwa nyumba. Wewe uende kwa nyumba. Unajua Levina anasikiza mambo ya watu. Unajua Levina anasikiza mambo ya watu. Ana kuna kijana yake anaitwa Sky. Sky anasema kimtoto ni wangu. Kwa nini hebu nikuje kesho nipate hiyo Sky na yani ndio kwa nini anarudi mtaa wapi? Anasema eti mtoto ni wake, sijui nini vitu mingi. Sasa wewe unafuata nisha maneno yao tu, achana tu na wao. Levina mwenyewe hataki kusikia kimwambia achana. Waende tusikilize, si nimekuja tu hata tusikie kwa nini. Kesho Sky. Levi na yeye ako na kitu ambaye anafanya nini kwa nyumba na uko nje na mtoto. Alikuwa ametoka. Alikuwa ametoka. Yaani hapo anajua wamepambana na sasa. Sendani hata change mind atabaki waongee. Awaongee nini? Si waambie bila amepata kile yuko sasa amepata ajua kwa hapo. Sasa hii ni kutesa mtoto. Wanazaa bila sababu. Hawajui kulea. Wanazaa juu watu wanazaa. Kutesa tu maisha ya mtu. Sasa Sky ndiye anafanya mtoto. Wewe unajua naleta maneno kwa wewe ni wangu. Naleta maneno gani? Hebu tuende kesho tukasikie hiyo maneno ya Sky tu. Mtu anaweza anafaa hiyo huyo aletwe hapa kwa nyumba tusikie maneno hiyo. Sili. Bravo ama binadamu. Kama hataki kuenda si tutaenda kwa nini? Tumwachanishe yeye akae. Mtoto si tunaenda na mtoto. Eh. Kama aje ni aje bravo.